Hello guys from Tanzania, East Africa, Central Africa and worldwide. Today is another beautiful day. I'm here to show you this dreadlock styling. It's very simple but such a beautiful one. For the ones who don't know me, my name is Gwiji Vpaji from East Africa, Tanzania. The important thing to know is about this video. This video is not a tutorial but just a branding video. And the aim of this video is to show you my job. The aim of this video is to show you my job, as you can see in this video. Yeah, what I need from you, support is all about. So the important thing, don't forget to subscribe my YouTube channel in order to be notified in each video that will be uploaded in this channel. By doing this, gonna help you to get a notification on your phone about each new video uploaded in a specific time. Maybe you don't know how many types of hairstyles that Gwiji Vpaji I'm doing. For sure, I'm doing a lot of types of hairstyles like braids hairstyle, yebo hairstyle. This is the famous hairstyle in East Africa countries like Tanzania, Kenya, Uganda, and Western countries like Nigeria and Ghana. The others is cornrow, crochet, jumbo twisty, knotless, natural hairstyles, all lady hairstyles, weaving and so on. Not all that, but also a tutorial. For any need of my service, you can check out of my social networks like Instagram as Gwiji Vpaji Dread Master or Gwiji Vpaji Mtaji Kipaji, Facebook Gwiji Vpaji. My WhatsApp number is +255 712 644 For more details, click on the description below of this video. Dear fans, don't forget to like, share and comment on this video and others. This will help me to improve and making a better job to the coming days. Yeah, you can do this by sharing on your social networks like Instagram account, Facebook account and WhatsApp groups or status. As I said before, this video is not made for tutorial purpose. No, this is just for branding only, cause I know through this many people are going to see my job. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. On my side, I need you to give me a feedback and tell me through peaceful comments that how this video it looks like. Please don't miss. Your feedback is very important to me. I think all people from different countries in the world who are watching my videos from the starting up to the ending, this giving me a power to work hard as I can and never lose hope, because for now I know I have a big family. Oh, sorry, before I forget, I want to tell you about my another professional. Gwiji Vpaji, I'm doing tattoo also. When I said I'm doing tattoo, I mean I'm a tattoo artist, which is categorized into two categories. Yeah, the first one is temporary tattoos and the second one is permanent tattoos. Temporary tattoos is the kind of tattoos that live a short time compared to the permanent tattoo these live longer than. If you want to see some of my jobs or tattoo designs or tattoo styles, it's just simple. One click. Go to the search button, type Gwiji Vpaji Tattoo Master. You're gonna see it. Okay, dear friends, I'm done for now. Let's meet to the next video. Thank you. See you next time. Uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda na Tanzania. Jina langu naitwa Gwiji Vpaji Mtaji Kipaji. Leo ni siku nyingine tena, ni siku nzuri, ni siku murua kabisa ambayo inatukutanisha kati yangu mimi na wewe ndugu mtazamaji. Kitu ambacho ningependa kushare na wewe siku ya leo ni na ujumbe kwako, lakini pia lengo ni kukuonyesha
kazi yangu ambayo unaitazama kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV, ndugu mtazamaji. Sasa inawezekana kwa namna moja au nyingine ukawa unahitaji kujua kwamba Gwiji la Vipaji nina lipi la kukwambia au nina kipi cha kukueleza siku ya leo kupitia video hii ambayo unaitazama. Video hii ni simple, inaonyesha msuko simple sana ambao ni wa dreadlock style, ambazo hizi ni dread nene sana, japo si sana, lakini kwa mwanamke kuwa na dread kama hizi inaonekana kwa wakati mwingine watu wakashangaa wakadua, lakini ni kawaida ndugu mtazamaji. Inawezekana ndugu mtazamaji ukawa unatamani kuwa na dread kama hizi ambazo ni nene mno, lakini unashindwa kufanya. Yawezekana ulishatengeneza dread zako ni nyembamba na ukawa unahitaji kuwa na dread kama hizi. Basi ukiwa nami Gwiji la Vipaji, hicho kitu kinawezekana. Kwa mahitaji ya huduma yangu Gwiji la Vipaji, kwa wale wanahitaji kuunga dread, kuanza dread, kurepair dread na kufumua dread, lakini pia na kupata mafunzo juu ya dread, yote unaweza kuvipata kupitia mimi. Sasa nikija kwenye swala la jinsi ya kuunga dread, hapa kuna aina mbili za kuunga ninazozizungumzia. Kuunga kwa mtu ambaye ndo kwanza anaanza kwa mara ya kwanza, ana nywele zake labda fupi, anataka aongezee, ambazo hizo tunaziita dreadlock extension. Ni dread za kuunga kwa maana nyingine. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ile ya mtu ambaye tayari alishakuwa na dread, lakini dread zake ni nyembamba mno. Inawezekana imefika wakati zimekukera ndugu mtazamaji. Kama una dread ambavyo ni vyembamba na uvipendi, make nazungumza kwamba au vipendi na wahitaji wale ambao hawazipendi. Make kuna mwingine anapenda dread zake ziwe hivyo, lakini kwa wale ambao wana dread nyembamba na hawazipendi na kwa namna moja au nyingine wanahitaji kuwa na dread nene, ambapo unaunganisha dread kuanzia 1, 2, 3, 4, 5 mpaka vidadi unaotaka kulingana na size ya unene unaotaka. Kwa hiyo wale wenye dread nyembamba, ukihitaji dread nene, asikwambie mtu kwamba ni mpaka ukate au ufanyaje. Hapana, hizo zinawezekana kuunganishwa. Tunaweza tukaunganisha kwa kila shina likana dread 3 au 4 kulingana na wembamba dread zako upo wa namna gani. Kwa hiyo kwa wale wenye shida hizo Gwiji la Vipaji nafanya pia. Lakini pia katika kuunga huku kuna namna nyingi. Kuna mtu anaunga kwa kushona na nyuzi, anazikusanya nywele 3, 4 au 5 bila kwa fungu moja au bila kwa butu moja. Kwa hiyo anaziunganisha, anaunga kwa kushonea uzi wa kufumia au wa kushonea, naye ni namna ya uungaji. Lakini mimi mara nyingi wasipendi kuunga hivyo, kwa sababu unapounga kwa kushona na nyuzi zile zinapoteza muonekano mzuri wa dread ya mtu au ya dread yako, kwa sababu ina maana hata ukiwa machoni pa watu au ukiwa mbele za watu ni rahisi kujua kwamba hizi nywele uliziunganisha, kwa sababu wanakuwa wanauona uzi au zinakuwa zinaonekana kabisa zimebandana, kitu ambacho kwangu sifanyi hivyo. Na kuunga kwa kutumia nywele zako hizo na kiasi kwamba hata mtu akiona hawezi kabisa akajua kwamba hizi nywele ziliunganishwa, kwa sababu inakuwa nywele moja kabisa ambayo ina muonekano mzuri ndugu mtazamaji. Okay, tukirudi kwenye lengo pia la hii video, kuna wengi ambacho nimetaka niongee siku ya leo. Nimeamua niongee kwa sababu nimekutana na comment nyingi za watu wakilalamika sana, watu wengine na kipindi mpaka kutoa lugha chafu kutokana na kazi zangu ambazo nimekuwa nikiziweka YouTube ndugu mtazamaji. Watu wengi wamekuwa wakilaumu kwamba video zako zinaenda haraka, video zako zinaanzia kati, mafunzo yako uonyeshi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, unaanzia kati. Mpaka wengine ndugu mtazamaji, imefika kipindi wamediriki kuniita mimi mchoyo, sijui kufundisha hivyo. Kwa hiyo leo nimeamua nizungumze na watu wote ambao wamekuwa wanamuono kama huo au wamekuwa wakiona hiyo issue imekuwa kwao ni tatizo mimi kuweka video ambazo hazina maelekezo, zingine inakuwa video tu na play. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa kilalamika. Sasa kitu ambacho napenda niwaambie au napenda niwajuze ndugu zangu, katika dunia kuna kitu tunapaswa tujifunze au tujue kwamba haupaswi kujaji kila kitu au haupaswi kuhukumu kwa kila kitu. Ili uweze kuhukumu ni lazima uweze kujua sababu kwa nini nafanya hivyo, ndipo ulaumu, ndipo hukumu. Kwa sababu mimi katika hii channel nina malengo ambayo yananifanya niweke video ya aina gani kwa wakati gani. Kwa hiyo kila ninachokiweka huku sikiweki kwa bahati mbaya, kila ninachokiweka huku nakiweka kwa makusudi. Inawezekana kikawa hakikugusi wewe, kikawa kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana hata wahenga walisema ya kwamba ukiona kitabu haukielewi basi inawezekana hujaandikiwa. Hivyo ukikiona kitabu unakielewa basi ujue hicho kilikuwa kwa ajili yako, kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu ya Mungu sio kila neno litakalofundishwa Jumapili au sio kila mawaidha atakayotolewa siku ya Ijumaa kwa wale Waislamu basi atakugusa wewe moja kwa moja. Hapana.
pale pale kati ya waumini lazima kuna mmoja lile somo ambalo limetolewa litagusa maisha yake kwa namna moja au nyingine. Na mwingine inawezekana katoka kanisani au msikitini hajaelewa chochote, alivyoenda ni kama alivyokuja. Yote yanawezekana. Sasa turudi kwenye pointi. Ni kwamba mimi hii channel ninaweka video kwa target zangu, aidha zinaweza zikawa 2 au 3 au na zaidi. Ni kwamba kuna video ambazo zipo mahususi kabisa kwa ajili ya kutangaza kazi yangu tu na si vinginevyo. Na zingine yani hizo ndio ambazo utazikuta tu, maybe unakuta tu msuko, hakuna hatua yoyote inaonekana kwamba labda ndo naanza na maliza au nimefanya hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu mpaka na maliza. Utozikuta hivyo. Kwa ukiona video umeikuta ya namna hiyo, jua kabisa hiyo ni kwa ajili ya kublandi tu au ni kwa ajili ya kutangaza kazi yangu tu na si kumfundisha mtu. Na kwa zingine utaziona nazo zinaonyesha hatua lakini hazina mazungumzo wala maelezo, nazo zinaniza namna hizo. Lakini kuna video nyingi ambazo ukiangalia kuanzia mafunzo ya dread episode ya kwanza, ya pili mpaka episode ya 13 au yote hizo zote zinaelekeza. Kwa ukiona unaiona video ambayo haina mafunzo, haielekezi, basi jua nayo hiyo ni namna hiyo. Na kingine niwaambie tu jamani, hakuna kitu cha bure, kwa sababu kuandaa video za mafunzo zinahitaji gharama kubwa na maandalizi yake mpaka zieditiwe zifanywaje ni gharama kubwa. Kwa hiyo sasa kama mnahitaji kweli mimi Gwiji la Vipaji niwe naweka kila video ziwe zinatoa hizo, basi mnaweza mkasupport kwa namna moja au nyingine kwa kunisupport kupitia nambari yangu ya Tigo ya 0712644408 0712644408. Unaweza kunitumia chochote utakachoguswa ili na mimi niendelee kuweka hivi vitu. Kwa sababu jiulize, mimi unataka niweke video ambayo ina hatua zote kuanzia, yani kwamba kwa maana kwamba nifundishe au nielekeze kuanzia hatua ya kwanza na kuanza kusuka msuko mpaka na maliza, nikuwekea huko YouTube ili wewe ujifunze alafu bure kabisa. Hivyo unataka kuniambia kwamba wewe ukijifunza mtaani ukishajua au ukifungua ofisi utaenda kuwasuka watu bure? Kitu ambacho ni uongo na sio kweli. Kwa hiyo tuache ubaili. Kitu ambacho napenda kuambia wale watu wanataka mafunzo, tuache ubaili, kwa sababu unajua watu wengi tulienda shule, wengine mpaka leo bado tunasoma vyuoni. Umeona, vyuoni hatusomi bure, tunalipa ada. Lakini inawezekana ukalipa ada na ukafeli mtihani wako. Sasa vipi kuhusu huko? Ukalipa ada ikakusaidia ukafaulu masomo yako. Sasa vipi huku unataka mimi nikupe mafunzo bure, alafu wewe ujifunze bure, upate ujuzi bure, alafu kupitia huo ujuzi wewe utapata hela, lakini bado unataka mimi niwe nakufanyia bure? Hapana, lazima tujifunze au tuelewe kitu kimoja, hizi kazi ni ngumu. Hakuna kitu kirahisi. Na ujuzi mtu anapokupa, ujuzi una thamani kubwa kuliko mtu kukupa kitu, kwa sababu mtu akikupa kitu kitachakaa, kitaoza, kitaisha, kitakufa, lakini ujuzi utazeeka nao. Kwa hiyo kitu ambacho napenda niongee na watu wangu kutoka sehemu mbalimbali, Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, ni kwamba Malawi, Zambia, ni kwamba jamani, tujitahidi sana kuwekeza kwenye kupata elimu kuliko kuwekeza kwenye kupata kitu. Kwa sababu nikizungumzia mfano wa watu wengi Afrika Mashariki, kwa mfano kama Tanzania, unakuta kuna mabinti wako tayari kupoteza pesa kufanya sherehe, inawezekana tu ya birthday. Mtu anafanya sherehe anatumia laki ngapi ambayo ni ya siku moja, atanunua keki, ataalika watu, atanunua vinywaji kwa sababu ya furaha tu, na atatumia hata si chini ya laki ngapi, zitaisha kwa siku moja. Yupo mtu yeye ni mlevi au ni mnywaji, yuko tayari kumaliza laki ngapi baa. Lakini angalia akilio, mtu huyo ukimwambia anakufuata, bwana anahitaji kujifunza kitu fulani, namtajia bei, lakini kupitia ile bei namtajia analalamika sana, mbona hela nyingi, chini na nini, maisha magumu, hela nyingi. Unajiuliza, kwa mfano nimekwambia labda nafanya labda 300 kwa mafunzo, labda mafunzo fulani ni 300, una doubt wakati nikikufundisha mimi una uwezo wa kuvuna 300 nyingi mpaka unazeeka au mpaka unakufa, kitu ambacho ni hesabu ndogo tu ukifikiria. Jiulize, leo hii nimekwambia kujifunza dread labda ni 300, manake ndani ya 300 kwa mahesabu ya kama tayari ushajua na unahitaji ushaanza kufanya kazi, ina maana kwa kila siku endao kwa Mungu, chukulia umemsuka mtu mmoja labda 10,000 kwa mwezi, manake ni siku 30, manake 10 mara 30 unapata 300. Ina maana kumbe unajikuta umejifunza ujuzi ambao una uwezo wa kurudisha pesa yako uliolipa mafunzo ndani ya mwezi mmoja, kitu ambacho ukiangalia ni hesabu ndogo sana. Lakini tulio wengi tunapenda kuiangalia tu namba kwamba kaniambia 300 nyingi sana, lakini bila kujua kwamba ukishakuwa na ujuzi wako, manake una uwezo wa kuvuna hizo 300 kwa kila mwezi. Na hapo nimekupa kima cha chini kwamba kila siku ya Mungu upate kichwa kimoja cha 10,000. Sasa kitu ambacho wakati mwingine kuna siku utapata watu 3, kuna siku utapata watu 4, kuna siku utapata mtu mmoja, kuna siku utapata 2, kwa una uwezo wa kupata pesa nyingi kwa mwezi.
Kwa hiyo kitu ambacho naona tulio wengi elimu ya vitu hivi bado hatujaijua au hatuna kabisa, na ndio maana tunafika hatua tunalaumu video zako hazifundishi, hujui kufundisha. Jamani, mimi siwezi kuwa naweka video zote huku. Kwa mtu ambaye anahitaji, yuko serious kweli kwa kuhitaji video za mafunzo, nifuate inbox, ni check personal, tuongee biashara, kwa sababu hii ni biashara. Mimi hii channel yangu naweka vitu ninavyovitaka mimi au ninavyovipenda mimi kuviweka, lakini pia kuna zingine nitaweka vile uhitaji utakapozidi kuwa mkubwa. Lakini pia unakuta mtu tunalaumu tu, pia tumekuwa wazito kusupport. Waafrika wengi tumekuwa wazito kusapotiana, tumekuwa wazito kusaidiana, hususan kama nchi yangu yenyewe Tanzania. Tumekuwa tunakuwa tuko na jealousy sana kiasi kwamba inashindikana mtu kusupport harakati, kwa sababu kama mimi hivi nafanya for free, natumia bando langu, natumia muda wangu, natumia akili yangu, umeona, mpaka ni edit, nifanyaje, nitupie video huku mpaka unaiona, maskini ya Mungu, unaiona, unatazama for free, unapata kujifunza for free, bado unakuta mtu ana doubt. Jiulize, wewe unaweza? Je, ungekuwa wewe unaweza? Wazazi wako wamekupeleka shule, umejifunza, ukapata elimu, ukapata kazi, halafu unafanya kazi, mtu anakuambia asikulipe mshahara. Lakini at the same time aanze kukulaumu, mbona unafanya kazi vibaya, mbona unachelewa kuja kazini, mwisho wa mwezi ukifika asikupe mshahara. Je, wewe unaweza? Ni the same like ambacho nakifanya huku, kwamba unalaumu sana, lakini mimi unilipi chochote, mimi haunisaidii chochote, tunashindwa hata kusupport kati. Tambueni jamani, mimi napenda nifundishe watu wengi wapate mafunzo, lakini katika kupata hayo mafunzo ni kwamba vitu ambavyo vipo katika kupata hayo mafunzo lazima mimi niweze kupata chochote kitu, ili niwe na juhudi pia, ili kunipa motivation na mimi niweze kuona kweli kuna userious watu wanahitaji. Hiyo ni kitu ambacho nipende kuambia ndugu zangu, tuache kulaumu sana, lakini tuweze kusupport harakati ili ziende mbele. Kwa hiyo ndio maana nasema kama unaguswa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu lengo langu ni kubwa, hapo mbele Mungu akinijalia niweze kufungua hata chuo, niweze kufundisha watu, kwa sababu najua mtaani kuna watu wengi ambao hawana ajira, na ajira zimekuwa ni ngumu, nafasi za ajira zimekuwa ni shida. Kwa hiyo napenda watu tujiajiri, napenda watu tukijiajiri, kwa sababu hizi kazi zinalipa pia ukiwa serious nazo, zinalipa ukiwa serious nazo, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo unayeguswa unaweza ukasupport kwa namna moja, kiasi chochote utakachoguswa, ndugu mtazamaji, unaweza ukanisupport kupitia namba yangu ya simu ya 071264 408 071264 hiyo ni Tigo Pesa. Lakini pia ningependa kuomba kwa wale ambao wana biashara zao, wenye makampuni wanaohitaji kutangaziwa biashara zao kupitia video zangu, mnaweza mkanicheki pia. Gwiji la Vipaji napokea matangazo. Una tangazo la biashara, kwa mfano kama hivi kwenye video hii, ukihitaji kutangaziwa biashara zako, Gwiji la Vipaji niko tayari kupokea issue kama hizo za matangazo yoyote. Ukiwa na tangazo lako la aina yoyote, la biashara yako yoyote, ukitaka kutangaziwa na mimi, bei zangu ni nafuu sana, tuweza tukakaa tukaelewana, nikakutangazia biashara yako kupitia video zangu nilikuwa naziweka YouTube. Lakini pia ndugu mtazamaji, usisahau kushare, kulike, kucomment, lakini comment zisiwe za matusi, kwa sababu huku hatuhitaji matusi, tunahitaji amani na upendo. Kama vile wa Tanzania kauli mbiu yetu sisi ni amani na upendo kwa wote. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji mpaka kufikia hapo sina la ziada. Tukutane katika wakati mwingine na video nyingine, ndugu mtazamaji. Lakini nakuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video ambazo nitakuwa ninazirusha Gwiji la Vipaji kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Maana unapokuwa una share, ndugu mtazamaji, ndipo unafanya na mimi channel yangu inazidi kukua na watu wengi wanazidi kupata mafunzo, ndicho ambacho kitazidi kutujenga zaidi, na ndizo support tunazozimaanisha. Unaweza ukashare kwenye magrupu yako ya WhatsApp, kwenye akaunti zako za Instagram, Facebook na kadhalika. Ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo nawapenda sana. Tukutane wakati mwingine. Asante na Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.